sasa saidia hii nchi yetu. Na hakuna mwingine. Tunataka uwe president ni mshavuku kikamilifu. Kikamilifu kila kinajulikana. Kweli uongo? Tuwela moshio. Tuwela tenane metuome ukaratibuo. Etiwa kwaitu. Na yame kocho kawame fa. Nini kosi ya kondo. Wakijifanya. Na kanisani wameingia. Kanisa yote wanabuonga. Wakimunga. Ati mpasta anunuliwe prando. Tio aikiza watu box. Na mwa tekila lege. Na mwa tekila mwa hendio. Wakia yawa. Watiwa tekila. Watiwa tekila. Wako no. Wako no. Wako no. Tukito. Hashtag unalika star 509 hash. Kumbuka hiyo. Star 509 hash. Unajindikiza mwanachama wa Waipa. Wacha tumwete huyu mama Plan International. Anaitwa Ngunyi. Mwetu wa mto Mto Munoru. Mwetu wako maua. Ameolewa kivyoko. Hala hala hala. Nipatieni Waipa moja. Waipa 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 Waipa. Mungu awabariki sana. Mimi ninaitwa Rahabu wa Ngunyi wa Ndambuki. Najua nini mulinijua nikiwa Rahabu wa Ndambuki. Kwa sababu nilifanya kazi hapa nikiwa mama tu. Na nimeolewa na nimeoleka Ukambani. Lakini sasa siku hizi what we are doing, tunafanya kazi ya kusema tunatafuta kiti ya rais kambunge. Ni sawa sawa? Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Na kijana ambaye ni Deputy National Organizing Secretary wa chama. Organizing Secretary wa chama anaitwa Robert Mbui, mjumbe wa Kaviani. Na pia ni Deputy Minority Leader wa National Assembly. Deputy wake mmoja mwingine anaitwa Jessica Mbalo, mjumbe huko Kibwezi East. Huyo mama wa pili